Shadow, Peter. Aha, kumbe nyinyi ndio majambazi mliotafutwa na serikali eh? Kaka, tuondoke. Tuondoke vipi ukashatuona? Kwenda kufanya nini? Fazigi, apoi fazigi. Tuondoke. Ndugu zangu niwaambie tu mimi siwezi kuendelea na hii kazi. Kazi ambayo kuipata furaha yetu sisi ni lazima mwingine alie. Kazi ambayo kila siku nitakuwa tuna nukia damu tu za watu. Kazi ambayo kila mmoja anatulaani. Kazi ya ujambazi sio kazi nzuri. Mimi kiukweli ndugu zangu siwezi tena kuendelea. Unaongea nini Shadow? Jirani, vipi? Ila niwe ache tu, kuna mtu kwa ananifuatilia. Nani? Hata mwenye simfahamu. Umfahamu alafu anakufuatilia? Eh, huko. Hebu switch on. Huyu hapa. Kumbe ni huyo? Mm. Ah, basi huyu bwana ni kijana mwema sana huyu. Hapa mtaani kwetu. Ukimwona huyo, ondoa shaka. Hana mambo mabaya kabisa hapa mtaani kwetu. Eh? Huyu vipi? Mgeni? Eh, huyu ni mgeni bwana. Kaamia hapo jirani na kwangu pale. Ah. Nimefurahi kukufahamu. Na mimi pia. Huyu ni kijana mwema sana. Huyu kijana hana baya. Mtaani hapa. Haya ndugu yangu bwana. Pole sana bwana kwa usumbufu bwana. Haina shida, haina shida. Njoo wewe ni mgeni tu. Haya bwana. Haya. Haya kaka. Ndugu yangu unaniona hapa. Mguu ni wa kwako. Mguu wangu. Habari yako jirani? Salama. Ah. Ehe. Kaka vipi? Uo mguli kwa kwangu au wa yule? Ah, usijali mimi sina miguu miwili. Kwa hiyo mmoja wa kwako mwingine wa yule. Eh, jirani yako yule? Eh, jirani yangu kaka. Hivi yule jirani yako yule? Hana mume yule kweli? Ah, hana mume. Ah,
Acha bwana, acha bwana. Kweli. Mungu kweli amtupi mja wake. Kaka kama ni mguu wangu, basi twende nyumbani. Ah, twende, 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 twende kaka. Ukiachana na kwamba niliwamisi ndio maana leo tukashinda siku nzima wote. Sababu nyingine ni jirani yenu. Jirani upi? Ah, jirani yenu huyu mgeni mwenye macho macho afu nyuma mbui. Jirani yenu tena kafanya nini? Ah, kiukweli bwana mimi pale sisikisi ambiwe. Yaani nimeoza, nimekufa. Nyaka nyaka. Yaani nikimuona yule mimi natetemeka kuanzia mifupa mpaka nywele. Kwa kifupi nimempenda. Kutoka moyoni shemeji. Shemeji wewe na una vituko wewe. Kwa sasa unataka mimi nikufanyie nini? Mimi ninachotaka wewe uwe refari wangu, mpiga filimbi, kipenga. Si umenielewa? Yaani prrr, penalty hata kama mtu kakabwa nje uwanja. Shemeji mwanangu mimi hapana, hiyo kwanza hata siwezi. Ah, mambo haya nini shemeji? Yaani usijukanie. Ah, ah. Shemeji hivi nakupa. Bana shemeji bana vibaya hivi. Hiyo la vocha shemeji. Usijali. Wewe nifanyie hivyo kwa refari pipi. Mpira kati pena. Basi tena acha maneno mengi. Ila naomba tu nikuzingatie. Yaani mimi kutokana na tabia zako mimi sina wasiwasi na wewe. Lakini mnajijua kabisa nyewe wanaume mnabadilika. Kwa hiyo naomba usije kubadilika kwa jirani yangu. Ah, wewe usijali shemeji bwana, mimi nitakuwa msikivu, mwema. Si nimekwambia nimempenda? Wewe nifanyie hivyo shemeji yangu. Haya shemeji. Hakikisha huyu jamaa sijue. Sijui hata nichukuliaje. Ah, usijali kuhusu hilo. Haya shemeji. Haya. Ngoro shemeji yangu anayekujaga. Yupi? Mbona simfahamu? Handsome, handsome, uchebe uchebe umjui? Sasa utamjua. Basi shemeji yangu katika kupenda. Ananisumbua kila akija hapa. Shemeji, shemeji, shemeji kama nyimbo ya taifa. Kwa hiyo shoga yangu hapo jiweke. Na hivyo ulivyokuwa mzuri. Mbona utazidi kunawili kwa sababu mtafutaji yule mwanaume. Mpambanaji. Mwanaume ambaye hana skendo mbovu hapa mtaani. Yaani ukiwa naye atakutunza. Hey, kama nakuona udugu wangu. Hey, kumbe nakujega kwa ajili yangu hapa. Yaani wewe ni kama ndege. Lazima uwindwe. Basi na hiyo shoga yangu ni amechangamkia tenda. Upo? Mimi sijaiko kaka kwa sababu. Ah, yaani mbona usijali kuhusu yeye. Anakukubali hata hata pata shida yoyote kuangaika na wewe. Usiniangushe. Habari yako jana? Ah, kwema tu jilani. Mke wangu vipi? Safi na mkaribu. Ah, safi. Naona mnapiga story hapa. Haya, mimi niko ndani. Kwa hiyo shoga kama nilikwambia tutaongea. Ngoja nikabe mbele za ndoa, ndoa tangu. Sonia, Othman Nasor. Afande. Nahitaji ripoti ya kesi unaoifuatilia. Lakini pia kuwa makini sana katika upelelezi wako.